apology kuna msee ambaye anafaa kusema apology kama umekosea. Ina depend ni nini na ni nani lakini. Aha. Kuna vitu uwezi kosa ku apologize. Kama gani Iso Byron unasema uwezi apologize kama wewe? Mimi tayari ningekufanyia kitu haita kufurahisha hapa as my beat nation brother. Naam. Lazima nita lower ego yangu hata how big it is. Mm-hmm. Lazima nikuje tuongee kibro bana nikwambie nyewe hapa nilifanya hivi na hivi bro. Yeah. Lakini tusahau tuendelee kujenga nchi ama namna gani. Ni sawa hiyo. Of course lakini mimi ambacho kitu ambacho nakifikiria apology haifai kuwa na umri. Kusema kweli apology haifai kuwa na umri. Na apology inaweza kutoka kwa mtu mkubwa kwenda kwa mtoto mdogo ambao itakuwa ni style nzuri sana ambao tutakuwa na wakuza pia wale watoto ambao wanatusikiliza ama wale wadogo wetu. Yeah. So apology sidhani kama iko na umri. Lakini cha msingi ni apology. Apology ni apology. Are you ready? Ready. So sasa tunaingia sehemu gani? Nataka tu ndo tunaingia tu bongo. Mm-hmm. Actually ndo nimecheza ngoma kama mbili za bongo sasa hivi. Yep. Nataka tukanyage bongo kidogo for like 10 minutes. Yeah. Just a brush over alafu tuingie sherehe sasa. Of course kama unanisikiliza sasa hivi kwenye Radio Maisha Club Maisha na kuambia ni saa 3 na dakika 23. Alafu na kuambia kwenye mitandao Twitter, Instagram DJ_Darius1, Facebook DJ_Darius6Figure, alafu Facebook ya DJ Byron_Worldwide, Twitter zote na Instagram zake zote. Yeah. In the meantime watu wetu wa Twitter tunakuja pale kusoma message zenu. Alafu of course zile za WhatsApp group ile ya DJ Byron tunaweza kuziangalia baadaye. In the meantime wacha katambe ni kuanzia sasa hivi mpaka saa 6 usiku na kuambia kama hakuna club hii ndio club. Peke yake. Kama unjapata form, hii nakupatia form. Kaa nyumbani. Kaa home. Mazee hii ni sherehe kubwa sana. Ni sherehe. Tunapati tukupati. Yeah. Tunapanda, tunashuka. Tunasonga, tukisongezana. Of course, nakuambia ni kiwanda cha mziki mzuri. Ni ite Darius kwenye MIC. DJ Byron, are you ready to take over? I'm ready, my brother. 20, bro. Woo!